Haya, nataka kuleta msanii anaitwa Boni kutoka KU, ni msanii fani sana na hako juu. Weke makofi anapokuja. Karibu sana Boni kutoka KU. Imagine leo, ndio hata kama uko serious, mtu anafanya medicine, ako kwa pavement, amebeba vitabu zake hapa. Anatembea. Anaona 500 shillings zile lakini anaendelea kuiangalia tu akienda. Imagine, na hii economy inahitaji pesa. Asi tumekuwa serious. Hata mpaka manzi yangu siku hizi. Najaribu naambia, hello baby, see you have a good night. Ananiambia, haina wasi mtu wangu. Asubuhi nimejichocha na mamusha, hello baby, see you have a good day. Haina mbricha mtu wangu. Asi to relax. Watu serious ni wale mabamza. Ushaona wale mabamza? Wenye wanainua gym. Manzi amekuja anauliza boy, ameinua gym, ameunga. Karibu mimi nawafikia. Alafu anasema niaje, where is the shopping center? Anambia shopping center. Utaenda hivi, utapata building mbili zimefura hivi. Ukiangalia hapa, na uangalia hapa ingine imefura hivi ni lib. Hapo hivyo katikati yake, ndio shopping center iko. Unashinda mtu mzito kama huyo. Alafu watu wako serious na shukuru kuna free SMS. Unauliza msee, niko lib, library, nasoma. Alafu msee anauliza, uko wapi? Niko lib, unafanya nini? Sasa najiuliza, Kenya tunaenda wapi? Nimekuja hapa nikaingia kwa mat. Makondakta ndio watu ambao hawako serious. Nimeingia mat, mat iko full of ladies. Mimi pekee na dereva na kondakta si ndio wanaume. Nimeketi nyuma. Tunaenda. Alafu bahati mbaya mzuri, manzi fulani samu ya karibu hewa. Sasa kila mtu ako hizi tu. Hata mama zingine wanaangalia manzi. Kondakta kuja akaangalia hivi. Akaniangalia mimi. Wewe kijana acha mchezo. Imagine. But nilishukuru kwa sababu pia mimi alifanya hivyo nikajimagine niko kwa lift. Unapata uko kwa lift na kuna mamanzi watano pale wa super. Alafu kuna mzee mmoja huge kabisa. Do you know those huge people mwenye akisimama hapa hivi na mwingine amjoin wanajoin wana form crowd of people. Huyo mtu huge imagine tuko kwa lift tunaenda juu. Alafu bahati mbaya ama mzuri mimi ndo nimeachilia hiyo time nimeharibu hewa. Mamanzi unajua hata niangalia mimi watashift attention kwa mzee. Alafu mimi naye pia mimi ndatantu. Na mimi mse kwa serious. As it's good to always have fun. Ndio maana tumekuja hapa ku have fun. Ushajiuliza the first thing in ili happen ulipozaliwa. I'll give you examples. Tutaanza na Kalonzo. Kalonzo vile alizaliwa, unajua mimi nilipozaliwa nilipigwa hivi nikaanza kulia wakajua ah kijana wako poa atakuwa anaongea sana. Sasa vile yeye alizaliwa, Kalonzo alizaliwa, ilikuwa zile push push push, Kalonzo ndio na kichwa push, anarudi nyuma push, Kalonzo anakuja na miguu tena push push, alafu kaka kidogo ndio tuf anaanguka on earth. Anasema nilikuwa nashangaa nikuje na kichwa ama nikuje na miguu. Ndio ya Kalonzo eh. Alafu Koinange eh, Koinange anazaliwa push mara moja ameshatoka poop. Alafu the first thing anasema, oh my, the bed was hot. And it's only my first day on earth. You can imagine. As in, hiyo ni Koinange. Aya, best angu mungina kiraitu mru, kiraitu, amekuja. Zake nzile za, push, push, amekata kutoka. Mbake na bidu, anavurutwa. Domisho anaanguka on earth, poop. I thought you were joking. Anapigwa wa mama. Aya, mungine nani? Rudisha. Imagine Rudisha amezaliwa. Rudisha yake it was different kabisa. 1 2 3 push push poof. Rudisha kuanguka chini, alisimama. Kai, kuna kashaka na maka na shanga. Wanajaribu kumpiga hivi. Rudisha kotu. Wanampiga Rudisha kotu hivi. Amelia umeita baba, baba kuja. Kuna shida hapa hivi. Baba anasema nini? Wanajaribu kupiga. Rudisha alifanya tu hivi. Fiatu fiangu fiko wapi? Akatoka. Thank you.